Baba is turning 78. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Baba. Happy birthday to you. Kwa majina mimi naitwa Geoffrey Ochieng Wex. Mimi ni an ODM member Nairobi County. Na siku ya leo tumeungana na vijana wa chama. Tumeungana kama vijana wa chama na tuko hapa kidete kusema kwamba tuko Nairobi. Na mambo ya Nairobi haitasimama kwa sababu kuna vita kati ya Deputy President anataka kuingilia kazi ya governor. Mimi nasema hivi. Mambo ni rahisi. Kama Gachagua anataka kuwa governor, aresign, akuje tumchague, ama simame na mtu tuone kama atashinda atakuwa governor Nairobi. Wachia Sakaja kazi yake afanye, alichaguliwa. Na Sakaja kuchaguliwa na kabila moja. Sakaja alichaguliwa na kabila zote Nairobi. Na tunasema hivi. Kama Sakaja anasema kuna sheria zinafaa zifanywe na ziwekwe Nairobi, tafadhali Gachagua, wacha sheria ifanye kazi yake Nairobi. Kama amesema matatu kuna area zimejaa. Ni ukweli kuna area zimejaa. Wacha zisongeshwe kidogo, azitolewe zote. Juu hata hiyo sekta ya matatu, si ati ni ya Wakikuyu. Hata mimi ni Mjaluo na niko na matatu. Juzi Sakaja amesema vizuri, anataka sanity town. Ameleta tenda za choo na tunasema choo pia vijana wapatiwe hapa Nairobi. Hiyo pia anasema ni choo za Wakikuyu. Haiwezekani. Nairobi ni ya kabila zote. Siasa iliisha, sasa tufanye kazi. Na tumeambiwa hata juzi His Excellency ambaye mimi ndio president wangu, Raila'S Odinga alisema kwamba kazi sasa imeanza. Hata huo president William Samoei Ruto, tunakuomba ukuje ukutane na sisi. Yes. Sisi vijana wa Nairobi, kwanza wa ODM, tuko na mambo. Yes. Unajua sisi tuko tumeshajipanga kwa mambo ya presidency. Yes. Lakini ilienda hivi na hivi, tumekuachilia kwa sasa. Correct. So tunaomba upange mkutano na vijana wa Nairobi, tukupatie agenda zetu. Yes. Leo ni siku muhimu, umeambiwa baba kona birthday. Na pia ni siku muhimu kwetu, sisi kama vijana wa chama. Tumeamua kujipanga, tumeamua kuingia hiyo city hall. Na tunaambia MCS wa Azimio na MCS wa ODM aswa. Yes. Shikilieni Sakaja afanye kazi. Correct. Mtu asijaribu kukuja hapo na pesa kidogo kidogo, ati anataka kuimpeach Sakaja. Yes. Impeachment yote ya Sakaja, hiyo tutabadilisha ikue impeachment ya deputy president. Sindio? Yes. Sakaja atafanya kazi yake. Wakitaka kuimpeach mtu wa kwanza kukua impeach ambayo ni tribalist, ni Gachagua. Kwa majina naitwa Daddy ama Charles Okumu, natoka Dagoretti North kama youth leader. Nairobi County mimi ni coordinator, youth league ODM. Correct. Na hawa wenye tuko nao hapa ni viongozi wa vijana katika Nairobi County. Na sisi kama vijana tumekuja na tumeamua hii Nairobi ni yetu kama vijana. Kabisa. Sisi kama vijana wa ODM tunasema na tunaambia Rigathi ambaye anajiita deputy president. Yeye ni deputy president kivyake. Kwanza sisi kama vijana wa ODM hatutambui hiyo deputy president yake. Yes. Juu angekuwa kiongozi, angekuwa akiongea mambo yenye anaongea. Amesahau kufanya kazi yake ya udeputy, anataka kufanya kazi ya Nairobi. Sisi kama vijana, sisi ndo tulichagua Sakaja kama governor. Na sisi kama vijana wa Nairobi, asua vijana wa ODM, tuko karibu vijana 500,000 katika hii Nairobi. Correct. Na Rigathi akitaka kuona moto, ataona hiyo moto. Ajarima. Tutatoka kama vijana na tutaita vijana wote katika Nairobi na tutaandamana. Yes. Tutaandamana hadi Rigathi Gachagua arudi kwao. Nairobi ni ya kila kabila. Na akisema Nairobi ni ya Wakikuyu, tunasema sisi ukabila hatutaki. Na ukabila tulimaliza ile nyakati ya uhuru na Raila'S Odinga. Yes. Na Raila aliamua ukabila iishe Nairobi. Yeah. Na sisi pia tunaamua hii ukabila ya Rigathi anataka kuleta hapa Nairobi, tunasema achane na Sakaja kabisa. Kabisa. Sakaja tulimchagua na tutasimama na yeye. Na tunaambia Sakaja, usiogope. Sisi tuko nyuma yako kama vijana wa ODM. Yeah. Na tunasema kama vijana wa ODM tukiamua hii Nairobi tutaingia, tutaingia bila uoga na bila huruma yote. Na vile Sakaja uliamua kufanya kazi, fanya kazi yako na tuko nyuma yako. Mambo na Rigathi Gachagua, tafadhali, fanya kazi yako ya deputy president, fanya kazi yako ya deputy president. Kabisa. Na uachane na Sakaja kabisa. Kwa majina naitwa Asha Rajab, mkazi wa Embakasi North, deputy youth leader Embakasi North,
mimi kama mwanamke ama msichana bado mimi ni mama, maneno ya siasa iliisha. Venye kulienda kulienda. Lakini sasa kama governor ameamua kufanya kazi na sisi wote, hakuna haja kuwa na tatizo wa mara kwa mara. Juu sasa yeye ameamua kufanya kazi na kila mtu, hata president wetu niko sure ataamua kufanya kazi na kila mtu. Hata chaguo kwa sababu ulikuwa ODM atisifanye na wewe ama juu ulikuwa nini sifanye na wewe, sisi wote atatujumisha pamoja. Juu kitu ya kwanza, hata ndio deputy yako hapo pia sisi tulijaribu tukampigia. Hiyo ni kitu iko. Unaona? Hata huo governor venye yako hapo pia watu wetu walimpigia. So ni watu tu wajumuike, maneno yachukua mingi wakati wa siasa iliisha, sasa tusongeshe uchumi wetu mbele kwa sababu sasa uchumi wetu iko nyuma. Vijana hawana kazi, wasichana hawana kazi. Sasa tukishinda maneno ati sijui deputy na governor wanasumbuana, Nairobi tasonga mbele aje? Sisi kama mavijana tumechoka, tunaumia, tuna makazi. Sisi tunabishana hapa chini tunakaa tunatakujua kwa nini governor anabishana na deputy, na at the end of the day sisi ndio tunaumia. Oh, ni watu wako na makazi zao, wanapata mshahara, sisi hatuko kwa payroll, sisi hatuko kwa salary na tumechoka. Sisi kama vijana wa ODM tumeamua na tumesema tutajitokeza kwa umoja na kusaidia gavana wetu juu umoja ni nguvu. Correct. Sisi kama vijana wa Nairobi tumesema tutashikana mkono. Kama siku ya leo umeona tumejitokeza, youth leaders wa 17 constituency na wengine wa ward wenyeweza kupatikana siku ya leo, tumesema umoja ni nguvu na tutaenda mpaka mbele. Na kwa maana sasa tuweke kando, pia leo ni siku muhimu kwetu sana kwa sababu His Excellency Raila Amolo Odinga leo anafikisha 78 years. Yes. Baba, we love you, tunakupenda sana. Sisi kama vijana wako wa Youth League ODM tumejitokeza hapa siku ya leo, tumefurahia sana na lazima tusherekee na wewe. Hatuchoki, hatubanduki na hakuna siku tutarudi nyuma. Tumesema mbele pamoja na hatutachoka, na tumekataa hatutachoka. Baba, usilose hope. Mandela moment is coming. Hata kama utakuwa 8 ngapi, bado tuko na wewe. Na tunakuaminia. Na tunakuaminia. Hata kama utakuwa 8 ngapi, hatutachoka. Sisi bado tuko na wewe. Zile mambo ulituambia manifesto yako bado tumeishikilia kabisa. Correct. Na hatuchoki. Kwa majina naitwa Edgar Ongus. I'm the Embakasi West Youth Leader ODM. Mimi kena Zambia Gachagua is just simple. Kama ataka kuwa governor wa Nairobi, akuje Nairobi akuwe governor. Hiyo ni wisdom. Awachana na nani? Saka? Sakaja. Sakaja is not tribal leader. That's why unaona Sakaja anafanya job na all tribes, na all parties, isn't it? Yes. Because Nairobi is a cosmopolitan area, county. Gachagua aende Nyeri. Aende apange Nyeri kwa? Kwao. Hapa hivi si kwake. Atuambie shule gani alipigia kura. Hapa Nairobi. Mimi nilipiga yangu Embakasi West. Pale umoja. Yeye alipiga wapi? Anataka kutupanga kitu haezi panga. Yeye apeleke hiyo umanga yake wapi huu? Yeye ni kukua ushago. Hawezi ika huku mjini.